Hello guys, welcome to this channel. For the latest trending news, don't forget to like this video and subscribe. Hit the like button and subscribe in the red button shown below. Pastor Mpotovu Paul Mackenzie wa Kilifi County amepoteza washirika wake kiza na maana la dini potovu na kufanya wengi wao kuangamia na kupoteza maisha yao kupitia dini lake linalo wapoteza wa Kenya. Hivi sasa ameshikwa na siku 4 tangu kamata kwake na amesusia kula katika gereza. Chanzo chake cha kususia kula tujui kwa nini. Ila polisi wa gereza la Kilifi amesema tangu kamata kwake hajaweza kula na watu 17 wameangamia kupitia ili wakati shughuli linaendelea.